Merhaba Kuhan Bey, Minet Osman. Tukaba stage bundeni. Duzi ilikuwa present hapa. Nafikira leo ni Monday. Kwa program, ile kazi sahi mostly inataka watu wengi ni kazi ya kavro. Tunangoja kavro, kesho ama kesho kutua. Ikikuja, sahi tutaweka watu wengi. Unao kavro hajafika. Kavro ikifika, saa hiyo tutaweka watu wengi. Na ile kazi saa hiyo wanaendelea ni hadi kwa kubango. Na hiyo iko na limit tuweka capacity vile inabango kwa siku. Na hiyo tushaweka. The balance ile pali natatikana weka watu wengi ni wakati hadi kavro iko. Na hiyo nafikira ni after 2 days. Na watu sikuwe na wasiwasi. Tutachukua watu wenye nataka kazi kufanya. Hapa kuna Kiswahili, mtu ikikuja afanye kazi yake, hiyo ni jasho yake, alipwe. Lakini kabla ikifika tutachukua watu, nafikiria tutaendelea, kuna mwingine mrefu zaidi. So okay, walikuwa wanasema president aliahidi watu 500 na wamejitokeza wakiwa wengi, kuna wengine wametoka mbali na kuna wale walikuwa wanaomba wale ambao walikuwa waweze kubadilishwa na wao wamekuja leo. Unasema vipi kuhusu hilo? Okay, hiyo tutakataa, lakini pali naweka watu wa 500 mostly nafikiria ni pali hiyo kabro, sababu naona ikiangalia hiyo ground vile imewekwa dust hizo yote nataka kabro, na kabro inangojua inatoka Nairobi. Na kesho sijui kama atakuja, sababu kesho mimi nasikia tena iko maandamano. Na hiyo ni issue nyingine. Some company kesho hata maybe hawezi tuma truck yao. Na ile kitu na stop sahi ni hiyo kabro. Maybe kesho kikuja ni sawa, na kikuja Wednesday, sahi hiyo everything is go ahead. Yeah. Okay, ungewaahidi nini wale wamekuja hapa na wametoka mbali? Maybe wakuja Wednesday. Wednesday. Kesho sababu tujulikani. Vile tunapata formation kesho ajulikani mambo itakuwaje. Yuko maandamano. Sababu ajali ya maandamano, shughuli mingi hawezi fanyika. Transport, watu natoka Nairobi, mziko natoka Nairobi, wengine na Gopa. Maybe akuje, kama hizo mziko utakuja kesho, Wednesday ni sawa. Lakini kama hajakuja, maybe akuja Thursday. Sababu ni ikifika leo ni kushukishwa, then the following day inazo. Okay, ikishafika mnaahidi kuandika watu wangapi hapa? Mostly sijajua limit exactly, lakini tutataka watu wengi. Kama wangapi ndio wale wako hapa, ndio watoke na idadi kamili wajue. Wasije wakakuja wengi na inatakana watu 20. Ah, maana 20 wapi? Sasa hii ni zaidi ya watu ya 100 na sometimes ndio inafanya. Yes, tutaki zaidi watu 20 na gani? Yes, lakini hiyo tutafanya estimate wakati hiyo truck hizo umefika. Tuwezi kuambia sasa ni watu 500 ama watu 200 vile hiyo truck itafika. Okay, ukiangalia hawa watu wamekuja hapa kwa sababu ya ahadi ya nini, ya ahadi ya rais. Yes. Sawa. Yeah. Hawakuwa wanajua kwamba hapa watu wanahitajika wengi. Lakini watu wamekuja hapa kwa sababu ile ahadi ya rais. Yes. Ni kweli? Yes. Sasa wamekuja kwa wengi, kwa wingi kwa sababu wamejua watapata kazi. Na nakuuliza hiyo siku ya hiyo ya Wednesday, Jumatano ama Thursday. Yes. Mungetaka watu wangapi haswa? Tunataka watu wengi. Kama wangapi, idadi kamili? Maybe ile lamba ile rice ina mataja is about same. Yeah. 500. Yes. Lakini tunataka watu wa kazi. Wanye na iko serious kufanya kazi. Iko serious. Yes. Okay. Tunataka lamba. Tunataka mtu iko serious afanye kazi yake. Hapa ni limit. Inapewa limit wewe fanya kazi yako hapa hapa. Okay. Ukishinda kumelewa sasa kesho tena atakuwa kazi nyingine. Okay, ungewaambia tu pia ndo wajue. Yeah. Mnataka mtu akikuja hapa anahitajika anakuja na nini na nini. Ndio mtu asikuja akafika pale anaambiwa hauna hii, hauna hii. Hiyo sasa tutauliza foreman. Yeah. Foreman yuko wapi? Foreman yuko around tu iko mfikira yeye sasa yuko huko kazi na banga watu. Yeye ta guide nini na nini natatikana. Kama ni fundi, kama ni mtu wa mkono, yeye ta guide nini na nini natatikana. Yes, sababu mtu ikikuja akuja na ile vitu ilikuwa inafanywa naye kazi. Okay. Asante. So, thank you.